mtumishi akisema ninatangaza Iron Gate, nikasema hapo ndipo. Nikaanza kusema tu hiyo siku. Baba, na hiyo siku tu ikifika, na kanyaka kila aliyeinua ulimi na kusema Lydia aangamie mwenyewe. Atangulie kwanza. Hilo nilikuwa ombi langu nikiomba, na nilikuwa na maanisha yule ambaye ako kwa maisha yangu ni hapa hapa. Na mimi ni mkanyake nikisema Yesu ni Bwana. Amen. Mbele. Amen. Sasa hiyo siku ilipofika asubuhi, hata hizo ibada zingine sikuziona. Niliona hiyo mafuta, maana najua maana ya hiyo mafuta. Nikasema Mungu ni Mungu, Mungu ni muweza, Mungu ni jibu. Na hiyo mafuta, kupitia kwa hiyo mafuta, maana nilikuwa na ufunuo. Baba akipanga hiyo ibada ya mafuta, si yeye, ni Mungu aliye juu mbinguni mahali pa juu. Alipanga ndani yake, akamwambia mwanangu, napanga hii ibada ndani yako, ukaandae watu wako wakafanye nini? Wakapate kuinuliwa, watu wakafunguliwe, watu wakatoke mizimuni, watu wakatoke katika viungu vya wachawi, wakatoka katika vile vitu ambavyo havistahili, na Yesu akatuokoa. Nilipokanyaka pale mafutani, nilienda nikakanyaka kwa imani. Hata mjumbe mwenzangu alienda kuoga haraka haraka, ani mimi nisioke mbele yake, na ajui basta kuinua kichwa kutamuka, mama atatangulia, alafu Francis apate, Didi apate, hajui ni nani aliyenena ndani yake. Lakini yeye akakuja haraka haraka mbele yangu na mafikiria ya uovu, lakini mimi sikuangalia hiyo uovu. Niliangalia ni mwenzangu waje basi afanye na mimi nimfuate. Lakini mimi nikiwa na ile imani ya kwamba nikikanyaka mafuta, yale makubwa ambayo yako kwangu yataondoka na yakaanguka eneo chini. Nilikuwa na imani. Sasa mimi nikikanyaka mafuta, hata kabla ya kukanyaka mafuta, nilikuwa naona makuku inatetemeka tu yenyewe inaanguka. Inatetemeka tu yenyewe inaanguka. Lakini kusema siwezi, maana bado hani wanasuia, wameogopa. Wananizuia nisikanyake. Maana walikuwa wananipigiza hivi. Wananikataza, lakini nilifanya vilivyo nikakanyaka mafuta. Na ajabu ni kwamba kukanyaka mafuta kuna raha, kuna ushindi. Wewe ukikanyaga ukifikiria ni kujiosha na jiosha, ama nataka nikuwa nimeparara sasa nijipake ni kuendelea. Kanyaka mafuta kimaanisha ni moto wa Yesu ulao. Amen. Ni moto ambao utatenda kitu. Amen. Ni moto ambao utanitoa hapa nifikisha hapa. Yes. Ni moto ambao utanitoa kwa kiwango hiki nifikisha kwa kiwango kingine. Vile mimi niliamini itanitoa kwa kiwango cha wachawi kurogwa na kufanywa maneno na kusomoliwa hapa chini nisongezwa hapa juu. Nadhani mnaona. Sina haya ya kusema. Na nikikwambia ni watano sasa wako hapa chini. Watatu wamesikwa, wawili bado wanatafuta machenesa. Wae, buru ndio. Ni hiyo ibada. Tuanze vizuri. Ati ilikuwa aje? Nani hao wamekufa? Hiyo siku tu yenye nilikanyaga mafuta, wanne walikufa hiyo siku. Na walikufa kama bado mimi niko tu hapa. Hiyo tu hiyo siku hiyo. Hiyo siku tu hata nilikuwa sijatoka hapa kanisani. Wasaenda. Nikaisi nikaona watu wamewekwa kwa vitanda na mimi wewe nyonoa mkono wako juu sema na mimi wachawi wanao nitafuta. Hata mimi waende hivyo. Kwa jina la Yesu. Na ni maajabu, maana ni kwa area moja. Walikufa kwa area moja. Sasa kuna mama mmoja ambaye anawinda, na yeye aliniwinda kutoka mimi nikiwa na siku 8. Nikisaliwa hata nilikuwa sijamaliza mwezi. Haya, siku 8. Siku 8. Haya, tuende. Maisha yangu. Aha. Asa yeye akasema hapana, hii haiwezekani. Paka nikimbie niende kwa mganga ule wangu aniambie. Sasa hiyo waine wameenda. Wamelala kulala kwa. Ah, wachawi wakufe. Wamepoteza hata ukiwaongelesha wawezi. Wachawi wakufe kabisa. Sasa ule mama akakimbia kwa mganga, maana yeye ako na pesa za kupeleka kwa waganga, ako na pesa za kuharibu, akaenda. Mganga akamwambia, leo umefanya nini? Umepatikana. Akasema hapana. Hata hakukakambiwa. Ha! Hayo ni fitifaya. Akasema, mimi kilicho nitendeleta hapa, watu kwa hili yetu wamekufa watu wanne. Naye mganga akamjibu, hata wewe. Hata wewe unaenda kukufa. Ukijita tu nyumbani, hata wewe umekufa. Akasema, mimi nikuja uniokoe. Na ninaomba ni nani yule ambaye amefanya hawa watu wakakufa. Mganga akasema, mimi nitakuletea tu sura, lakini namuokoka yule mtu.
Ah, kafuta sura yangu ikakuja nikasimama hapa. Na ile ile nguo yenyewe nilikuwa nimevaa. Kusimama hapo hivi. Akamwangalia mama akasema, "Kiinue kianguke kwa moto maana mimi nimemsinya, nimemsinya na niita vipi." Sasa kunishika hivi, ni moto walichomeka. Na mganga akamwambia, "Sasa nilipofanya hii step ya kwanza kurudi nyuma, hiyo kilipasuka kwa huyo mama akafukuzwa kama umbwa. Unaona umbwa yenye imeshika kuku vile inafukuzwa. Hivyo ndivyo alifukuzwa kutoka kwa mganga. Naye kufika nyumbani badala aseme mimi nimefukuzwa kwa mganga maana niliita jiji amweka kwa pia anasema kana kama ameenda Mombasa amenunua majini sasa hiyo majini inamwambia ita fulani anaita ita fulani anaita sasa ni yeye ndiye amesababisha sasa akanitangaza kule nyumbani kote ni mimi nimeua hawa watu naye alipomaliza kutangaza tu naye akamtepa tena wakaanza naye amekufa hata yeye amesikwa ama bado hajasikwa. Amen. Kitu ikaniambia hapana. Lazima nipitie mama simu nimo. Kupigia mama simu. Badala ya kuniambia mwanangu umepotea siku. Wewe kumbafu. Ulienda Mombasa kuua. Nani alikwambia uko nyumbani niko kwa nikamwambia hata wewe nitakuua. Kama wewe ni mchai wangu. Wewe badala ya kunisalamia vibaya unanikwambia. Na hata wewe nitakuua. Kama wewe umeenda Mombasa kuchukua machini hiyo ni yako. Uke huko na mimi nikamwambia nitakaa. Uniniona nikiua mtu. Kwa hivyo wachawi watano. Sasa akasema kama wewe na hiyo damu naikupata wewe peke yako. Hiyo damu ikutai peke yako. Nikamwambia basi wacha inidai. Kama mimi nimeua mtu wacha inidai peke yangu. Hiyo damu ikutai huku kumeosa. Waulize Yesu. Jina lako huko wote wanasema popote penye utaonekania hata wewe utaenda kwa kaburi. Waulize Yesu. Mimi nikamwambia hakuna siku nitaenda kwa kaburi. Nitaenda kwa kaburi siku. Na akakata simu hata kumsikia hataki kabisa. Akakata simu. Nikajaribu kupiga simu amefunga kabisa. Sijui alitoa namba sasa. Inasema, "Hey, the number you are calling." Haitumiki. Ana amesirika. Naye amesirika kusirika ambako kuna ambako hakuna ufunuo. Wamekuteza tangu ukiwa na siku nane. Ana ufunuo sasa bila kutoka kwa Mungu amerudi jehanamu. Ana ufunuo anaona kama mimi nimeua. Sasa akasema hata wewe si mwanangu. Wewe ulikuwa na baba yako alikufa. Akasema ndio. Na ni sababu hata si huko nyumbani. Amen. Nataka nitembee na mtu ambaye ameokoka. Na wewe nikijua tu hata wewe ni mchao wangu tena hapo. Hata ukiniua usiniua tu mimi ni mzee. Amen. Hivyo ndio alinijibu na akafunga simu sasa. Kwa hivyo wachawi tena kupiga simu. Hiyo namba inaniambia haitumii. Wachawi waangamie kabisa. Sasa unaambia ache watu wanaokutazama katika usuli. Mimi ninajifunia Mungu aliye juu, ambaye inamfanya ninapenda Mungu, ambaye ninaona mimi si kitu mbele ya Mungu. Hata ninapoomba hapo ninaona hakika mimi si. Kama Mungu wa mbinguni anaweza fanyia hivi, mpaka watu wananiokopa nyumbani wanasema, "Huyo." Wewe hapo tupanga hayo ni viti tena. Tupanga hayo ni viti. Wale wako katika mitandao utawaambia aje? Nitawaambia. Ule ambaye anakusumbua. Mchawi wake. Amini Mungu wa juu amuondoe. Na wewe upate kuishi, upate kuinua neno la Mungu. Amen. Usiogope akikufa wala usiogope kuona mchawi akiteseka. Maana yeye wakufe wachawi. Huruma wakufe wote na waangamie watu wa Mungu tusimame. Tuhubiri injili, tuenende sawa na mapenzi ya Mungu. Tuambie wakucha hayo ni fiti kuua wachawi. Hao na nasema hivi wale ambao wananiona nikiongea. Na waje na wakikuja wache na imani ya kwamba yale ambao yanawatesa yataisha. Na sacrifice. Na sacrifice. Waambie ukweli usiwaambie wanakuja kukanyanga kule. Wanakuja wache na sacrifice sawa. Na kuamini Mungu. Na unapoamini Mungu hakika yale ambao umeamini. Amen. Yatatendeka. Amen. Utayaona kwa macho. Amen. Bora tu kitu ni kuamini na kusacrifice katika madhabahu ya Mungu. Amen. Naye Mungu wa mbinguni ajuae shida za watu akatakuondolea na utapaki kuwa Mungu. Amen. Ushuhuda wa pili. Ushuhuda wa pili, kifua changu kilikuwa kimejaa. Haya, kuna ushuhuda wa pili. Na hisi nataka niambie mchungaji naona vitu zingine hata tunasumbua tu mchungaji. Najaribu kujiombea kinapoa kinarudi tena kuwa ni kitu kama mawe. Lakini Mungu ni Mungu wa maana ni Amen. Hakika mtu ambaye anachesa na jina la Mungu, acha. Hakika mtu ambaye anaomba kurearea, acha. Omba ukimaanisha. Ambia Mungu, "Baba, roho yangu ni ya kusita sita. Niondolee roho hii
ni kuabudu kwa roho na kweli. Nikusongee chini ya miguu yako Baba, nikishika miguu yako na wewe utende. Nikishika miguu yako na wewe ujae ndani yangu. Mungu ajae ndani yangu apate kukutendea. Mimi amenitendea. Hakika nikiwa nimekaa hapo penye mama amekaa, sikujua ndio siku yangu ya kufunguliwa. Nilikuwa hata nikitoka niwaambie, ninasikia nimechoka, nasikia ninaumwa, nasikia ni kama nataka niende. Nasikia roho inaniambia ngoja mkeni ambaye anafanya nini anakuja. Sasa wewe ukienda mtumishi atakuona aje, unaacha wenzako unaenda. Nikasema mimi kama ni pepo inayeniongelesha nitoke niende na nishinde. Nikaendelea kungoja. Lakini cha ajabu, mimi ambaye nilikuwa nimekusudia nitoke niende ni mimi nilianzwa naye. Alipoingia akatupa mshauri, akatufundisha neno, akatupa vitabu, akatufahamisha maneno ambayo sisi hata tujui. Na alipoanza unabii mimi nilianza. Na nilipoanza kile ambacho kilikuwa kwa kifua sasa hakiko tena. Amen. Na niko free. Nimetoka. Amen. Ule mchawi ambaye alikuwa anafikiria nimemweka kwa kifua aache kupumua, ashindwe kupumua na ashindwe kusema sisi ni wajibu.